like kwa language ya Kisii. Mhm. Mtu akikutusi mavi anafaa kuambia ama biaya. Ama biaya. Ama biaya. Lakini depo mtu akikutusi unasikia ombye. Ombye. Njoo mimi leo unasema jimi si mkisi. Acha nimekuexplain. I'm explain the whole thing. Any day any time. Any day any time. Yo, welcome back to my CCTV na inabaki. This time tunaona turudi back in the days zile za high school. Kuna experiences tulikuwa tunapitia au nini au sio. Yaani kuna vitu nyingi zenye zilikuwa zina happen hiyo time. Na hiyo tukibonganga hizi story zi ukuwafanya, alafu kwa za like kwenye si tunaweza pika tu story na wase wa late, sindio? Kama kuna time ungepatanga uko tseme ni Friday. Ok, chuo yetu specifically ilikuwa tseme on a Friday. Kwanza chuo yetu ilikuwa sehemu za wapi, unajua yeye inahitaji context. Chuo za mshago kuna wezi ilikuwa different na zanai, so yenyo ilikuwa gawapi. Kwenye shout. Sasa. Sasa chuo yetu ilikuwa in a way that on a Friday, on a Saturday tulikuwa nga tunafanya nga general cleaning. Sasa hii general cleaning tulikuwa tunafanya on a Friday. Ani on a Saturday morning. So inabaki tunamka 5 in the arm. 5 in the arm. Tunaanza kupiga deki. Tunaanza kumopi vichuo nini uki. 5. Yeah, 5. Like tunafanya duties around what time? 6:30. Okay. Nice. 5 uko nini remedial. Oh, sato. Sasa hiyo 5 unajua si unalala. Unajua normally ilikuwa tunaamkanga weekend. Normally tulikuwa tunaamkanga on yani saa 10. But saa 2 tunadai amka sasa 5. Sasa shida mali ilikuwa inakuwa ni hapa Friday jioni. Friday jioni lazima ndio uingie dorm, lazima uingie na rag. Ine ni either basin na kibuyu mtungi ya maji na maji. Kama una wale wezi dozi. Kwani like amwezi chota asubuhi. Ah, sasa na hii ilikuwa ina happen. Okay, sisi ilikuwa imegawika in a way that kuna wasi wa kumop daro, wasi wa kumop dorm, wasi wa kumop the hall. Na mali umewekwa form 1 ndio utamop hadi umalize form 2. You after form 3 na 4 ufanyangi kazi manual work tu. Kwa VIP. Eh. So form 1 na 2 unapiga manual work. Sasa on a Friday evening lazima ukue na hizi vitu. Sasa shida ni hizi vitu zilikuwa zinakuanga scarce mbaya. Sasa unadai zitafuta tu Friday jioni uko sawa. Alafu unapata tu form 4 fulani anakuambia nauza basin so mbili. Yeah. Hapo kwanza ukienda kukaribia tu dom ya nini mlango wa dom uko sawa. Unaona tu dom captain anakuambia nisikuone kwa mlango bila basin. Ama ndoo. Kwani ama fagio. Eh? Nilikuwa na basin like ni weird. Either basin ama bucket. Gani? Sisi, si basin. Na mbona una basin? Kwani mko na shower? Si huna juu, chuo yetu ilikuwa anga ukiingia chuo, basin ndoo nini ziko communally owned. Ah. Eh. Kwani si ulikuwa unaziacha kwa gate? Yeti si hizo vitu zilikuwa communal lakini basins zilikuwa za plastic. Si ndio plastic fulani ya black ngumu hivi design. Kwani mlikuwa soft boys. Ah, ndio za chuma. Kila kitu ni chuma. Bako za chuma. Sasa si labda alikuwa na job mnaweza pasua. Si vitu zilikuwa. But hata si of course tulikuwa tunapasua. Ngoja mbona pasua. Ah, unajua saa nyingine naweza beba bucket. Ikuwe maybe nimebeba maji mob. As in borake ni nini ya plastic. Alafu unajua una deal na watu 1000. Nyingine. Eh, sasa si like ni easier kupasuka. So tuseme kama mafumani mengi ya chuo mkiwa wase kama 3 so. Mengi na bucket na basin na mtungi za maji. Kwanza tu ni kuuliza, unasema ni communal like nani zilikuwa zina story wapi? Kuna room story ya bucket. Azi story. Na zinapeana waje. Azi like ukiingia tu hivi chuo kwa gate, usiwe ni form 1. Umechikiwa anga ile dictionary nini. Uko na kila kitu. Yeah. Bucket yako unaambiwa sasa weka hapo. Kuna store hapo kwa gate. Oh. Ukiingia tu ndani ya chuo hivi unaziacha hapo. So ukiingia ndani ya chuo zitakupata huko. Eh, hey, ufala. So wataita unaibiwa. Pia DVD. Sasa depa atakamilia asemeaje? Asemeaje?
niaje wase wa form 1 kujeni chukua hapo basin moja moja ama bucket moja moja sio na nivo so ukishaoga time umemaliza kuoga kuna form 4 anakungoja aniaje nisaidie bucket nirudishie na ujuange hata kaje sayo bas na nivo ukienda kwanza kama umemkumbuka unaenda kumwambia nisaidie basin yangu kwa wewe jua kumbuki alafu mitungi zilikuwa za mitungi. Na sasa mtungi okay, ilikuwa ngai hivi uko na mtungi ya maji unafaa sasa hii inafaa uchote maji ya mtungi ukue nayo. So time unaenda kupiga shower. Unlucky enough. Hata sijui mbona naita shower. Nafaa kwa sababu bathing. Juu sasa. Atakuwa na maji kwa river ama nini? Shower ilikuwa kulikuwa na shower zilikuwa za machopi. Top 50 from one from two from three kulikuwa na like a whole house yeah ulia wapo na sasa ni kwa mboga na nini nini yeah na nani hiyo ni ban Jesus always kwa kwao yenyewe walikuwa na shamba hadi sawa. Eh, sasa hiyo house walikuwa dina ironing boards. Imagine at in the hustle. Ndio wao nyingine mbaya sana. Alafu yeye yuko na ironing boards. Shule tofa na bana. Chill. Sasa wasi wenye si machopi. Yaani kila nini kina nyenye mlikuwa mnafanya nini? Mlikuwa mnaoja wapi sasa? Watu. Ni si. Wewe ulikuwa unaogea wapi? Huyu alikuwa shawa. Shawa. Na ni top 50 chuo yote ama top 50 kila class? Like the whole school, yani uniforms. Sasa zote overall top 50. Mko mna gradio chuo yote? Eh. Na kwani ulikuwa unaenda kuoga na report form? Ndio wasio wajue nini top. Hiyo house ilikuwa mna change like after every exam. Members wana change. Kuna exam mara tatu per term. So kila term mna kila change mara tatu. Kila term iko na new owner. Kumaanisha ningekuwa hiyo shule yenye singeyoga. Mimi hajifunga hiyo na sasa. Kwa average student mimi singeyoga. Ningekuwa kwa bucket kama hao vijana. Bana. Room zao ziko na master degree, yani ilikuwa ni kama campus kadogo. Sasa usome uende huko. Room zao. Lakini unajua vile kuna mzee hapo anasema hii story room zao. Hajasema room zetu zile. Zao. Hakuwa na vile. Sasa lakini sasa shida ilikuwa anga. Wewe ni form 1. Alafu umeambiwa ukienda high school. Utaanza kukatia madeni. So unafika. Like pia unacheki by the time unamaliza class. Kuna funky. Kuna siku tulienda funky. So nimefaa hivi bora nakuja kwa shule nyingine. Nile nakatia. Ana tena nipea namba yake. Namwambia hapa. Hapa mtapata. Uje nile na kukwamilia patron. Mimi na yeye tembea tuko pamoja. Juu uko nitakaoishikwa. Hey! Juu kishiko ilikuwa ina happen mimi. Mimi nilikuwa naogopa the other gender. My form 1. Eh? Ilikuwa mbaya hiyo design. Form 1 walikuwa waoga sana. Uzai patana na form 1 pale wapi. Shida tena ni form 1 uende uambiwe ufai kuongea na boys kuna fulani. Na mabeni sasa wa form 4. Hey! Wewe ujui ufike tu shule sasa ni a whole thing. Yeah. Why were you talking to that boy? Kuna rules. Oh hata kana kaje bado kwa kumongelesha. Hapo kumongelesha nyinyi rivals. Heri uongeleshe mse anakaa vile anataka wacho anataka. Kwanza brother school ulikoga unapata mademo wanaitikia mavitano wamechapa wa brother school. Baraka tu brothers. Hiyo budget anakaa. Ah. Walai. Siko hata tukosa beat sana. Tayari ilikuwa anga ina happen eti mode wetu wa music. Okay, most of the time nilikuwa anga naendanga funky za music. Akikupata funky na chuo fulani hapo chini chini, anadai alikupiga. Kwa nini? Umekuleta funky ndio. Anadai kwambia haya Yusuf kidogo. Kidogo. Anakupigisha tu hivi nyuma ya mabasi. Biboko zako tatu alafu akikupiga hapa chini unaenda itoka hivi. Sasa
Umechapo mbankita hiyo. Sasa na shida, maboys wako wamekuteki. Sasa hii unajua ni kesi pia, si hata kwa more, daro. Yusufu kazi yake ni kuchinjia ngatu mademu amechapo. Lakini unajua hizi privileges pia uko unapata ukiwa form 1. Form 1 bana unaweza kuata na dem super bana. Ndiyo, maybe umepatana naye unabonga, maybe hata amekupatia audience, maybe unatry kucrack jokes mbili tatu. Form 4 asha come, yo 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 niaje niaje. Nenda daro, form 1, form 1. Ndiyo kwetu, kwetu tuseme ukiwa form 1 upatikana na dem, form 4 wange kuuliza zwa chiki anasa kwa sawa. Siku waza hii nikuwa na kubil rap. Ni hadi nikiwa form 1, like nilijuana na form 4 wengi, nilienda music kasuka dem. So unatembea hivi, ndo ule form 1 alikuwa na dem, unajulikana hivi. Walai, ilikuwa, unajua naona ma form 1 ni watu oga, lafu uliweza enda ukasuka dem. Kwanza lafu urombo sewe, wow. Hiyo time sasa unapewa ka status kingine, weo ni form 1. Kwa unikuwa unaosha choo unaacho. By the way, hata duty unachanga kupewa places mbaya mbaya. Jenu mlikuwa na mnaosha choo? Hana. Nyi mlikuwa mnaoga kwa bucket lakini mnaosha choo? Hata ilikuwa na mchungi lakini mnaosha choo. Eh, si choo ilikuwa nga. Kwanza ilikuwa duty ya daily. Wacha kifanya hizo zingine. Hizo zingine tulikuwa tunaosha like thrice a week. Kwa party even ni thrice a week. Choo ni daily, so ulikuwa unachukia juu unajua always. Okay, yes, like nani latrine, unajua ile latrine ilikuwa inanuka. Kwa nini wanaosha nini mtaji? Dining hall. Peke yake. Like ni compulsory. Uko na another place na ni lazima uoshe dining hall. Yes, yetu ilikuwa form 2 like juu ilikuwa kazi mnapenda juu mta waste time usiku sana form 2 ndio ilikuwa napenda. Sio skill ilikuwa like tulikuwa tunafanya cleaning ya chuo on Saturday. Peke yake. Saturday peke yake. Ilikuwa mafuta ya Saturday. Ndio. Hiyo Saturday. Bado Saturday tuoshi choo. Like sasa naosha choo. Kuna mse ameemployiwa kufanya hiyo job. Kuna wase ameemployiwa. Hizo choo zote za chuo ama mlikuwa na kiasi ya. Choo zote za chuo. Walai. Sasa shule gani? Sasa ti ilikuwa ina happen ni eti throughout the week kitu tu mnaoshanga ni mnafagianga daro. Daro na mnafagianga evening prep kisha mnafagia daro. Na DH? DHP inaoshwa saa 2. Peke yake. Peke yake. Hizi the other days kuna msia na kujanga akifagia zile maganda za avocado na maugali. Peke yake. Hivi tulikuwa tunamwaga food any day. Hata ikuwe today utapata imemwaga huko chini. Si DHP inaoshwa daro. Avocado ngoza, ati avocado hata sijarealize mimi umesema. Ulikuwa mnapewa avocado? Zinauzwa canteen. Si canteen. Mnapewa. Si atakuwa tunapewa. Kuna mama mama tulikuwa tunaita mama over. Mama over alikuwa analewa kuingia chuo. Alafu anapanga. Kuna place of India dining hall wanapanga hivi line wengi hivi. Alafu alikuwa na juu walikuwa wengi wanapewa na shift. Kama umekuja Monday, Tuesday wengine watakuja Thursday, Friday nini. Mali nilisoma kulikuwa na avocado mob, so mbona ya kakisi ya yes, sauti lakini bado mimi uko anga proud na hiyo chuo ni vile ni vile unajua sashi punishment zenu zilikuwa gani pano kazi kwa vijana ilikuwa ndo kazi kwa vijana tulikuwa na depa fulani alikuwa ndo buju. Buju Banton. Buju alikwenda ukemo. Na hiyo buju alikuwa mse fulani kwa kikisi. Mtu akikutusi eti mtu akikutusi nasema kwa kikisi. Like kwa language ya kikisi. Mtu akikutusi mavi anafaa kuambia ama biaya. Ama biaya. Ama biaya. Lakini depo mtu akikutusi mbisika ombye. Mjua misi elewe ni unasema juu misi mkisi. Ati ni meku explain. I'm explain the whole thing. Ili just. Ili kwa haite. I'm explain the whole thing. Sali kwa ndo, ane kutu zingi. Ombye. Sasa. Ni, like matusi zake unge get. Nungoja tulua mpiga story geni ndo nianzi story. Pano. Saa, teme nilikuwa nimeingia form 1 chuo. Like road ya kuingia chuo ilikuwa inajengwa. Like hiyo road ilikuwa inajengwa hadi hivi naingia chuo. So ilikuwa inaundwa lami. So hii time kuna zile magari zina
bebeshwa mchanga hivi zikienda juu kumwaga wapi. Ukifinya tu pano tu, yani makosa tu hivi. Anadai tu upigia ule sijui manager, sijui kama ni engineer ama nani. Ambia gari moja ilete mchanga. Yeah. Inamwaga hapo nje chuo. Mm. Bas. Hapo kwa assembly ground. Mm. Anadai kuambia hiyo time field yetu ilikuanga na mabonde milima. Yeah. So mnadai sukuma hii kitu hadi umalize hiyo mchanga. Hadi wapi? Hadi field. Ndiyo ikuwe flat. Ah, sasa obviously itakuwa flat. Hiyo ni the worst punishment. Wheelbarrow. See the worst. Misipa ifanya pano. Though nilifika. Nilifika chote. Natumia wheelbarrow. Lakini. Ukuwe ifanya punishment. Ni kijana wa teachers petu. Uwacha experience life ya high school. Zee, unajua. Alafu, kuna wase, maybe ukifanya makosa time. Sasa ni kama road ilisha. Ulikuwa anakupeleka kwa farm ya chuo. Anakwambia nataka uchimbe shimo yenye utazama. Ukimaliza uzibe. Mm. So uniite nione unaweza zama like ufike hapa ukimaliza uzibe. Huyo ni depa. Depa na make sure utakula hata food ya mamode kama unataka. Hiyo ni pano. Wewe kula vile unataka lakini. Na ni pano siku ngapi? Wiki. Hadi umalize. Hauwezi attend daro kama hujamaliza pano. Na ni mimi kuna siku. Hiyo ni kwa wiki mbili tatu. Ndio niko tunapanga hizo. Hiyo ni afadhali. Nini, tulipatikana form 4 at Fagram Entertainment, sisi ni nae. Amfai kuenda enter jumu kwa form 4? Kuna siku zingine, tulikuwa na exam. Ok, na bado tuko kampo na nini? Tukaenda, Sisi majoka. Ni sikuwa ikasa enter wa lai. Umeambiwa, uchukwe cowdung. Uipile, ikufikie haiti yako. Uwe ni wet cowdung. Ukieka ya flash. Na kwambi unenda adi nini ya nini, west ya nguruwe. Siku si tulitoka hapo tukisema aaka ni suspension, heavy. Kwenye mkua mnatumia kili, si mnaeka mambao hivi. Unatoa hapi mbao. Bro. High school si workshop, uko upati vitu ze, unatitaji. Umeambiwa chimbe kabezi tu hivi kidogo, alafu upaili kufikia. Ujue staff hezu kufikia. Kuna ile time unaamwanga eti kama mtafuta kama tunarudisha hapa hivi. Niyo ni squad yope wangu ya sasa. Na mwanga ya time. Lakini mimi high school nashukuru nilifanya pano mingi hadi sikumbuki gani atilikuwa. Ukiwa form 1 ulifanya pano. Ah, si ndio siku na deni nimepatwa na prince. Mimi ni first ya kwanza already nimejoza. Nimelala. Sasa sinajua ni ile morning prep. So kuna baridi tumedoze. Sa prince akaingia tu abrupt, mseti tulikuwa na keti na yeye akaamka. So si unajua ukiamka kwanza una load, so wezi amsha huyu mse mwingine. So mse mwingine ni mimi. Akasema prince anasema wake that boy up. So si mimi niamsha. Wa kijana, why are you sleeping? Sai usiku. Mgonjwa wapi? Pigwa mabari alafu ni asubuhi 5. Place kuna njeve Nyahururu. Ambaa sasa zunguka uokote karatasi. Kimaliza kuokota karatasi zote shule rudi darasa. Bado ni form 1 ni first term kuna njeve. Zunguka uokota mapepa ba. Kuna time flani nikiwa form 1 mse akaniambia Yusufu kaa chini. It's on a Monday. Akaniambia mode ya on duty wiki ni mbaya. Yusufu kachi. Akaniambia sinaenda library. Unajua form 1 pia uko focus unaenda library you know. Mbaya sana. Sinaenda library. Yusufu kachi. Nimeona sikumbuki alikuwa ndo nani. Nimeona mode akipita hivi kulikuwa na form 1 why. Akipita hapo form 1 why. Anazunguka hivi. Niko si akinipata nda mambo naenda library mode hizi chapa. Inakoka kama. Sasa kumbe time yote na multiplenia mode hapo. Anakufikia tu kionyo hivi. Hiyo kukachi ilikuwa signal. Hiyo kukachi. Alafu sasa hii ndio sasa ile time mbaya. Daru unajua inacheka bana. Hadi unaona hai mode hizi kwa juu mimi nime face nyuma. Pia wewe unanisumbua. Kwani huo mode pia kwani haizi elewa. Kabla tu nimalize. Mimi pigo viboko za mgongo. Unajua mgongo alafu umebeba kiti. Unajua okay library yetu ilikuwa ukienda late utapata kuna seats. So ndio ukienda lazima pia ubebe seat yako ndio upate place ya kukaa. Sasa mimi nimebeba kiti hivi. Sasa viboko zinakuja nyuma na hapa ni ma studio wengine. So unasikia tu nyee. Bana.
angusha hii kitu. Sasa kwa hii, mimi mwe. Alafu haiti kukupiga. Afu tu mimi. Najua ni hizo vitu unazisikianga kwa jokes. Kwa kwa nini? Kule time, msee alikuwa na lala class ya physics form 1. Sasa tunaogopa mode ni mrefu muhimu. Akiongea tu sasa ametuambia, imagine the first week ashaambia, if you mess with me, the least kains I can give you is 16. Sasa yote mlikuwa mnakainiwa wapi? Hanga. What? Oh. Yes. So 16 strokes of bed. Umeshriki, sewe nwe ni kadogo. Unaona tu, hapa ni kifo. De mungina cha dose class. De sikuwetu wake ya mocha. Sasa hile hadi, umaliuma mesimama mbele yake. Sasa ni class yote imejua udema. Anagawa mashamba mwagangonu. Akia mga. Oh, ye. Unajua kisema kugawa. Kwa ni mjua. Hakaenda mbele ya class, umode sasa. Uyo desk mtoka kamuamusha kamuamusha. Sasa si yani uyo mwode kwa na memuka na mwuliza. Now tell us what we are talking about. Ato desk mtoka kamuamia. Sema you enjoying the lesson. Uje ya nika insult. Ukisema I was enjoying the lesson na unalala. Unamaanisha nini? Akia Mungu alitandikwa. Sayo tunacheka ati amejo. Na ye ni mjinga, amejo imbele. Uyo ni mwanya sasa hakuwa kwa hawa nini top 50. Na hawa hakuwa naishi kwa nyumba yao uyo.